ndio tukuje kwa hizi ma activity. Ile umekaa chini unaona eh nimepoteza memory card that. Na hii wizi nisaidii unaona. Ndai bado mingi leo niko na kiso. Kesho sina. Juni do ya laana unaona. So tuliamua kukaa pamoja tukaona garbage ni do. Eh taku ni do tukaona taku tukitumia 90% tunaweza pata do. Hiyo 10% tunapeleka wapi? Dandora. So tukaanza hivyo. Tukangarisha hii area ilikuwa ni taku. Kuongea na mama wa kijiji juji na yetu tuko tumeharibu. Before usikize ule mama ilichukua muda. Juu akikuona unaona wewe kijana ni mba. So ilikuwa ni time pole pole ndio mwendo tukangana na ule mama akakubali. Akakubali tuchukue hizi taku huko juu. Tunaleta huko chini. Penye nilijua hiyo grant ni shughuli ya muungano. Ya kujituma tu kwenda kusikiza venye wanasema hata kama haina do. Unaona? Sasa zingine tuko tunaenda tunatoka hivyo bila do lakini tukaifollow tukapata hiyo grant. First hiyo grant pande yangu ilituboost. Penye tungeweza kujiboost. Tulijenga choo. Tunafanya ukulima chini. So na pia sisi ni wakulima wa animals. So tukabai nguruwe lakini nguruwe tulifanikiwa kubai lakini disease ikakam. Yeah. Tukadedi. Zingine tukauza tukaeka hiyo do kiasi. Yes tulikuwa na roho na tuko na mkono ya kule hizo vitu. But challenges ya kwanza ni structure. Nguruwe zetu ni za kuachilia. Unaona? Tumeziachilia pale kwa taku. Na nguru ya kuachilia yuko safe kama ya ndani. So structure zetu hatuna structure. Mali tunaweza jenga hizo nguruwe. So kitu ya pili ni hatuna ile uwezo ya kununua ile chakula ya unga. Juu chakula bado tunaipatia hayuko fine. Ya unapata iko na mafuta mingi pia ni magonjwa mingi bana. So nguruwe tuko tumenua nguruwe dhati. So hiyo nguruwe tuko tunaipigia hiyo nguruwe dhati kwa mwaka kama tunge manage kule hizo nguruwe tungekuwa na mita kama mbili. So hiyo mita mbili tuko tuna plant. Juu generation inaenda na pia mavijana wengine wanakaa juu pia sisi tutakuja wachia hii area. Sisi tu ile akili tutakuwa nani at least mtu wa hii base amesaidika amepata ka point kama moja moja. Mali anaweza jenga nyumba yake. So pande ya shughuli ya base tuanze na taku. Taku nimeandika vijana kama sita nimpatiange punch daily. Taku ni hii taku yes inadu ile takataka tunaenda kuchukua. Kuna chakula ya nguruwe, kuna plastic tunaweza recycle, kuna hizo makwincha. So unapata hiyo taku umeenda kuitoa kwa siku moja unaweza toa hata bob 10 hiyo takumeendea. So hiyo takumeendea uko na vijana hapo umewaandika ni kuchemba tu. Kisha chemba ile inabaki hizo pampas nini tunazipeleka wapi? Dandora. So nyingine unawalipa. So daily ile ni shughuli kwa daily unapata boy ama dame atatoka na do yako hapo daily. So tukikuja pande nyingine wengine tumewarusha kwa shamba. Shamba ni unalima hizo mboga, wengine tunawekea kwa mkoko. Umewekea mboga karibu za dau mbili. Akienda kuzururisha by jioni umempatia panchi yake. Grupu imepatiwa doa yake. So community penye wana benefit pande yetu ni kuna maji tumewekea, pia mboga tunauzia na bei rahisi. Tuuzi kama venye unapimwa huko juu kidogo. So si tunauzia ki wholesale. So pande ingine ni shughuli kama hizo za muungano zikitokea atuwaachi nje. Shughuli kama unapata ile siku ya COVID-19 venye ilikam, kulikuwa na opportunity mingi hapa. Napata maunga zimekam, maskari dona amekuja. So tuko tunaacha watu wa community nje tunawakaribisha.